Njombe, nilikuwa najiuliza watu wa Njombe mnaishije? Mnajua baridi hii nilikutana nayo kipindi nilipoenda Ujerumani mwaka 2012, nilikutana na baridi kama hii. Sawa? Sasa kuona Njombe hali kama hii imenikumbusha nilipokuwa Ujerumani. Njombe hamjambo? Wazima sana. Njombe people! Mbona mnanivunja moyo sana? Mimi leo naumwa, mkumbuke, lakini natoka mbali sana. Kwa mapenzi ya dhati nilokuwa nayo kwenu wana Njombe, Makambako, basi msinivunje moyo. Naomba nionyesheni ishara kama Njombe muko imara zaidi. Njombe people! Asanteni sana wana Njombe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara John Wegesa Heche, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama John Mnyika, Mheshimiwa viongozi mbalimbali ya meza kuu, itifaki nimezingatia vilivyo. Ndugu zangu wana Njombe, hii ndiyo Njombe ninayofahamu mimi. Makambako ambayo ninayofahamu mimi ni Makambako ya watu majasiri na watu ambao wako tayari kwa mabadiliko kutoka hivi sasa. Ninawashukuruni sana kwa mapokezi yenu mazuri watu wa Makambako, naomba mjipigie makofi. Nataka niseme mambo mawili kwenu kabla sijaenda kukaa kitako kutokana na hali yangu. Jambo la kwanza, najua mnajua hii ni nchi yetu wote. Hakuna mwenye hatimiliki ya nchi hii. Hivyo tuna haki na ina wajibu wa kufanya kile ambacho tunachokiona sisi kiko sahihi. Ninaomba kwa pamoja ndugu zangu wana Makambako, tusimame imara kudai katiba mpya. Katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Tunahitaji katiba mpya sasa ili kuweza kupata viongozi waadilifu ambao watakaoweza kuwaletea maendeleo yaliyokosekana kutoka kwa serikali ya CCM ndani ya miaka 65. Mnafahamu ndugu zangu wana Makambako kuwa katika nchi yetu wananchi wengi ni masikini na matajiri ni wachache wale ambao walokuwa wanaoshikilia nchi hii. Licha ya rasilimali asili tulizokuwa nazo katika nchi hii, lakini sisi kina mama tumekuwa masikini zaidi, na sisi ndio tunaoshikilia ugumu wa maisha. Sasa ili kuondoa changamoto hii ambayo tuliokuwa nao Tanzania, tuendelee kupaza sauti kudai katiba mpya. Katiba mpya ambayo itakayoweza kuleta mabadiliko dhidi ya viongozi ambao watakaotokana na nyinyi wana Makambako. Viongozi ambao watakuwa ni chaguo la wananchi na wala sio vinginevyo. Hilo la kwanza ndugu zangu. Lakini la pili ndugu zangu wana Makambako, takriban mwaka mmoja sasa kiongozi wetu Tundu Antipas Lissu yuko ndani na hana hatia yoyote. Tundu Antipas Lissu ana mapenzi ya dhati na Watanzania. Kilichomweka ndani si kitu chengine, ni nyinyi wa Tanzania kuwapigania na kuwasemea. Tunatakiwa kurudisha upendo na kuonyesha kuwa tuko pamoja naye kwa kuendelea kumpigania kutoka hivi sasa. Ikiwa mnaona dua zinaendelea kufaa, tumuombe Tundu Antipas Lissu achiwe. Na kama kuna njia nyingine yote ya ziada ambayo mnahisi inafaa, basi mtajua nyinyi ndugu zangu wananchi. Wakati ndio huu, tuendeleeni kupaza sauti zetu. Tundu Antipas Lissu achiwe huru bila ya masharti ya aina yoyote. Tundu Lissu sio muahini. Ndugu zangu wana Makambako, tuendelee kuwa pamoja.
tuendelee kushirikiana kwa mambo mawili. Tundu Antipas Lissu achiwe haraka iwezekanavyo, lakini la pili, tuendelee kudai katiba mpya, katiba ambayo itakayoweza kuleta maendeleo na kutatua changamoto zinazotukabili wa Tanzania. Makambako people! Asanteni sana wana Makambako, Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama aje wazungumze nanyi. Baada ya hapo atamkaribisha Makamu Mwenyekiti Bara John Wegesa Heche. Ninawashukuruni sana wana Makambako, Mungu awabariki sana. DJ naomba mlete Katibu Mkuu wa chama.